Wapsa? Hakuna. We. Mbona watu wagumu hivi? Kwa nini wanaogopa kufanya nini? Wao wamekuja na gari yao. Eh? Wamekuja na gari yao. Katempea unashuka unapika. Tunapiga ishika kidogo. Chikilia. Piga hapo. Nionekane kwa hii video. Umeshika? Shika tuna hapa. Na mkono mwingine hapo. Iko 1 minute 40 minutes 40 seconds, yeah. Tunavanda hiyo. Dakika tano? Alivyo kufika. Iko tatu ama ngapi? Iko nne. Dakika mbili. Na wewe? Ha? Na customer? Hakuna? Patos 27. Hey, look at that.
Usiguse ikakataa kusave, turudie tena. Napembelezwa. Napembelezwa kama mtoto. Najua nyinyi mpigi juu huko ni kwenye. Eh, mmeboeka na area hii. Si ni kwenye?